السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وأرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، بعد أن أشكر مولا سبحانه وتعالى نعمتك رحمة ونعمتك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نوبو وتزماجي نتماي نيوته مبقى تكسير حمزوري منيزي مولا سبحانه وتعالى أتتلي التوفيق كتك مبقى خيري نا أني تلي التوفيق نا أني كسداد كتك حياة مبقى أنت أزنقومزة بعد أن أشكر نا كونا mdahalo au mjadala ambao kwamba umepita baina ya ndugu zetu baina ya Muhammad Bachu na mmoja katika watu wetu Sheikh Sabas al-Kubra mjadala ambao kwamba umefanyika Tanga na mfumo ambao kwamba ulifanyia mjadala kama ule na Dawi mfumo ambao kwamba ulileta mjadala kama ule. Tumependa kurekodi hii video fupi sana baada ya wengi ambao kwamba walikuwa kwa labda wakidhania ya kwa hili jambo limepita na kwa mrengo fulani umepata ushindi au na kwa kitabu fulani kimebainishwa kuwa ni kitabu batili, ni kitabu ambacho kwamba chatakana kitu. Hakikatul amri, kwanza tufahamiane uslubu ambao kwamba umetumika na mipango ambayo kwamba umetumika katika mjadala uliotokea baina ya ndugu zetu hawa ni usulubu ambao kwamba sio usulubu wa kielimu na mipango ambayo kwamba sio mipango ya kielimu. Pamoja na kuwa wao wadai, kila anayehojiwa wa upande wa Wahabi akija mjadala wa kielimu ambao kwamba umefanyika huo sijui nini nini, hakujibu hata hoja moja. Mjadala wa kielimu, mjadala wa kielimu, lakini ukiangalia uhakika hakuna mjadala wa kielimu uliofanyika. Kwanza tusema hivyo, na kabla hatujatoa ushahidi. Pili, kuna mfumo ambao kwamba watumika na mfumo wenyewe ndio aliokuja nao huu Sheikh Bacho. Maana yake ni kwa kila anachotaka yeye ndio atakayekiwe ushindi. Rai ambayo kwamba yeye aikubali ndio rai ya sawa, neno analokubali yeye ndio la sawa, kitabu ambacho kwamba kubali yeye ndio cha sawa. Istimbati yoyote inafanya na wanazuoni anaikubali yeye ndio ya sawa, yani kama sasa taksimu tauhidi nini nini, yani kila ambacho kwamba yeye akisoma ataona upande wake chiko upande wake yeye kiridhia yeye ndio cha sawa. Kisha kingine chochote ambacho kwamba kimefanywa na watu wengine, hata kama kimetumia hoja gani, yes cha sawa, madamu yeye hakitagundo mfumo alokuja nao sura hata, na labda pia kunyamaziwa sana akaona kwa kwenye mfumo huu yeye ndio uko sawa. Maana yake kunyamaziwa, amekuja sehemu za Mombasa huko kutia fujo, ametia fujo, ameshambulia, amekufurisha, ametia watu kwenye shirki. Basi kuona kile kimya cha Mombasa, watu wamwangalia tu yeye, aona kila time yeye yuko kwenye sawa, yeye ufura kichwa yeye. Huu ndio mfumo ndio nani ama mfumo. Kwa nini nimesema kwa mjadala ule ulikuwa huko au huko sawa kile, na hili naomba kwamba nitakulibainisha, yaonesha hawa ndugu zetu ni watupu sana katika elimu ya hadithi. Kwanza mtu ambaye kwamba amesoma mustalahul hadithi, hata vitabu vidogo usiende hata vitabu vikubwa, leo mtu atapata shekhe amkalie chini amsherehee Manguma Baikunia asome amsherehee vizuri, basi atapata mabadi fulani na maalumati fulani kuhusiana na kwa mambo fulani, haitajiki vitu fulani katika ilmu hadithi. Ala sabili mathal, katika mjadala waliofanya, sharti walioweka ni kuwa hatutaki hadithi dhaifu, tunazo hadithi zetu sahihi tele kwenye vitabu. Sikizeni zile sharti walizoweka. Swali langu nataka kuwauliza jamani, huu mjadala waenda kushindania kitu gani? Mjadala umeenda kushindania kitu cha kuhalalisha na kuharamisha, au kitu cha aqida, au kitu cha maghazi na fadhailul amal? Ukichunguza utaona ni al-maghazi wa siyar na al-manaqib. Ndio kitabu cha Barzanji. Kitabu cha Barzanji ni kitabu ambacho kwamba kimekusanya sira, yani manaqib ndani yake pia kwa lugha nyingine. Si kitabu cha ahkam, si kitabu cha aqida. Sasa kwa nini iwe sharti lazima kutumika hadithi sahihi? Hapo utaona hakuna elimu iliyotumika.
na hii pia ni kuonesha hiyo sherehe mnaosherehekea nini muona mwasherehekea kwa mmeshinda lakini watu wengine wakiwaona hata watu wao wanaona ah mbona ni wametoka kwenye mizani hawa kwa sababu huwezi kumwambia mtu nataka hadithi sahihi kwenye huu mjadala tusitumie hadithi sahihi sawa swali ni kwa tuashindania nini tuashindania masala ya hukumu kitu fulani tushipe hukumu ni halali ni haramu tamam طبعا sawa kwa sababu ndio mfumo wanazoona ndio wanazoona walikuweka tukishindania hukumu ya ahkamu kuhalalisha kitu na kuharamisha lazima kuzingatiwa katika asanidi riwaya sipokeo kwa tashaddud katika riwaya ni katika akida lazima ipatikane tashaddud katika riwaya lakini turegee wanazuoni wasema nini katika siyar na tarikhi na manaqib wanazuoni watasema tasihili hawaangalii katika masala ya sanad dhoni hicho ni katika kitu ambacho kwamba mmekifanya ambacho kwamba watu wote hawajaelewa mmeshikilia hoja gani Nataka unambie ni hoja gani uloshikilia mpaka kuhususira kusema lazima ile hadithi sahihi umefuata mwanachuoni gani? Ama kwamba leo tutarudi nyuma katika ulama wa hadithi. Madhhabu yao akthar ulama madhhabu ya wanazuoni wa hadithi ni tasahihi katika masala ya manaqib na siyar na maghazi. Na hili liko katika alfiyatul iraqi ukisoma nadhmi alfiyatul iraqi وكيسوما نالو تصاوم طاونا وسهلوا في غير موضوع رووا من غير تبيين لضعف ورأوا بيانه في الحكم والعقائد عن ابن مهدي وغير واحد هيزو صوت الوقت وتصوم المسك وسهلوا في غير موضوع رووا من غير تبيين لضعف ورأوا بيانه في الحكم والعقائد ونزواني ومئونا كبين شوضيف وحديثي نانين نانين كتك أساني ديزيلة نكتك مسألة الحكم على العقائد ikiwa masala ni hayo lakini ikiwa masala si hayo ni katika fadhailu amali ni katika siyar ni katika maghazi ni katika manaqib ni kuwa tasihili wasahalu wamesahilisha hawaangalii hawana tashaddud si kama nyinyi wa mjadala mliofanya tunataka hadithi sahihi mumekhalifu wanazuoni wote tena sema an ibn mahdi wa ghairi wahidi hiyo ni madhhabi ya ibn mahdi na wasiokuwa wao ndio madhhabi ya imam ahmad bin hanbal ambao kwamba ukiangalia katika riwaya Abbas al-Duri ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbal alipoulizwa masala ya Ibn Ishaq mbipi huu tuandike hadithi zake maana kana hadithi dhaifu ibn al-Imam Ahmad al-Jabrin akasema Ibn Ishaq rajulun tuktabu anhu hadhihi al-ahadith Ibn Ishaq ni mtu ambaye kwamba hadithi hizi maana yake kuhusu sira imekuja katika nasi yani al-Maghazi wa nahwaha katika sira na mfano wake huandikwe hizo hadithi hata hatili mkazo haangaliwi ni dhaifu ni vipi Imam Ahmad ndio sema hivyo kisha asema nini wa idha jaa alhalal walharamu lakini tukija katika kuhalalisha na kuharamisha aradna qauman hakadha Imam Ahmad asema wa qabada asabi'a yadayhi al-arba' Imam Ahmad akafanya mikono hivi asema ikiwa katika kuhalalisha na kuharamisha tutataka watu hivi yani maana yake tutaangalia sana je kutoka wapi imepokwa na nani huu ni sifa yake vipi lakini ikiwa katika masala al-maghazi wasiya wal-manaqib asema huandikwa hizi madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ndio madhhabu ya ibn Ma'in ambapo man Yahya ibn Ma'in ambapo man Sheikh Dak al-Imam Ahmad ibn Hanbal ndio madhhabu ya ibn al-Mubarak ndio madhhabu ya Sufyanain ambapo kama ni Sufyan al-Thawri na Sufyan ibn Uyayna na ndio madhhabu ya Ibn Mahdi na ndio madhhabu ya Imam as-Sakhawi ambapo kwamba ameleta katika sharehe ya Alfiyatul Iraq akileta maneno haya na wanazuoni ambao kwamba wamekubaliana kuwa katika vitabu vya sira haiangalii tashaddud hakuna tashaddud katika riwaya al-Imam as-Sakhawi ambapo kwamba kitabu hicho cha sharehe cha Imam as-Sakhawi ni mwanafunzi wa Ibn Hajar ndio madhhabu ya Ibn Hajar al-Asqalani Ibn Hajar al-Asqalani ndio mwanafunzi wa Ibn al-Munaqqil mwenye kitabu cha At-Tadhkira ambao kimesharehesha na Imam as-Sakhawi katika Tawdih al-Abhar ndio madhhabu yao ndio madhhabu ya Imam an-Nawawi kuwa hakuna tashaddud katika masala ya manaqib na masala ya yasira masala ya maghazi nyinyi kuleta tashaddud kwa lazima hadithi sahihi ithibitishe barazani madhhabu hayo mnatoa wapi mumemtegemea mwana chuoni gani hebu tuambieni na sisi kama nyinyi kweli ni watu wa kielimu mjadala wa kielimu mjadala wa kielimu uliofanyika tuloshinda mjadala wa kielimu hebu tuambieni mumemtegemea mwana chuoni gani ya kuwa barazani kitabu cha sira ni lazima kithibitishwe na hadithi sahihi au kuangaliwa katika asanidi
Na kama masala ya kutumiwa hivyo huo mfumo ule kuja nini, nitakupata na bahisha kitu kimoja. Wewe bacho na hao wenzako mlioshirikeo. Kama masala ya kutumiwa hadithi dhaifu au hadithi maudhui, hebu nisikilize. Katika al-Wabi al-Sayyid ya Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Taymiyyah al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah takriban hadithi sita maudhui katika al-Wabi al-Sayyid. Al-Wabi al-Tayyib, al-Wabi al-Sayyid. Kama sija kusema hivi utaenda kutoa utakitoka kwenye taka, kama mnavyosema hao mmoja ahojiwa katika mmoja wa wazee hapo wenye heshima zao, ati mimi nilikuwa kwenye maulidi lakini nilipoona haki nilikuwa kwenye kusoma barzanji lakini nilipoona haki nibidi nitoke, kwa hivyo bwana kitabu cha barzanji kitupwe, hichi haki imebainika. Mzee mzima bwana usema maneno hayo hivi kweli? Ukikuta hadithi maudhui katika kitabu cha al-Wabi al-Sayyib cha Ibn Taymiyyah, uko tayari wewe na bacho na hao wenzako kina Sheikh Maulid ulimulosherehekea huko katika hoteli ya pepo sijui, mko tayari kutupa vitabu vya Wahabi leo tutapata hadithi maudhui ndani tele? Hamuko tayari, kwa sababu nyinyi mtaka kile ambacho kama mwakikubali nyinyi ndio kitangazo duniani, ambacho kama nyinyi mkubali, lakini ndio hivyo. Mzee wangu, laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'radi haraj. Huisemea tu maneno wewe na wao Maulid na ambao kwamba wametuwakilisha vitabu vya Kiwahabi ambao kwamba ndani pana ahadith maudhu'a, pana ahadith dhaifa tele, hazina hisabu. Al-Wabi al-Sayyib ambao kwamba Albani ameiwekea mukaddima takriban safahati sijui ngapi, amtetea Ibn Taymiyyah. Hapa sijui amesema wayudhkaru, asema Ibn Taymiyyah asema wayudhkaru, na katika ilmu al-hadithi pana mustalahati za maneno, ukisikia usema wayudhkaru wakila, yani kwa ule mwenye kitabu mwenye ajua haa hizi hadithi niliosema hazina mashiko, kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema wayudhkaru, amtetea. Ameenda amtetea mpaka amefika wakati ameona haa hadithi dhaifu ziko ndani, hadithi maudhui ziko ndani, asema bwana mimi namkumbusha wa inni la udhakkiru sa'ila al-fadila. Ibn Albani asema wa inni la udhakkiru sa'ila al-fadila bi annana lasna taymijina burukana. Sasa mimi namkumbusha huyo mwenye kuuliza kuhusu hadithi dhaifu zilizotumika ndani kwenye al-Wabi al-Sayyib kuhusu na kuhusu hadithi maudhui zilizotumika ndani, ati bi annana lasna taymijina, sisi si watu wa Ibn Taymiyyah. Sasa mruka Ibn Taymiyyah wa an la ismata li ahadin ba'da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah. Kisha leta na kauli ya Imam Malik asema ma min ahadin minna illa radda wa rudda alayhi illa sahibu hadhal qabr. Sasa ni kwa mtetea. Angalia katika Al-Wabi al-Sayyib, hadithi zilizotumika dhaifu, hadithi zilizotumika maudhui, ambapo Al-Wabi al-Sayyib ni kitabu cha ibada, cha ibada. Ikiwa kwenye ibada mmetumia hadithi maudhui hii na dhaifu tele ndani, kitabu cha sira cha Imam al-Barzanji mmeingia mataka hadithi sahihi, sijui kitabu kina uongo ndani. Nini hila mnazotumia ambapo kwamba sasa kielimu? La kusikitisha zaidi, ikiwa riwaya zatoka kwenu na nyinyi mtola stishadi, hamtaki kuchunguza. Ibn Taymiyyah katika mujalladi wa 5, katika safha ya 406, atola stishadi katika fatwa yake ya kudhihirisha aqida, atola stishadi na Injili. Ibn Taymiyyah atola stishadi na Biblia. Hebu nenda kaangalia wewe bacho na wenzako katika adilla tushariia, kuna Biblia ndani? Ibn Taymiyyah atastishhadi na Biblia. Tena si hilo tu, na kusema wa mithlu hadha min ash-shawahidi kathirun yatulu bihi al-kitab. Asema hizi hoja hizi za Injili za Biblia tunazo nyingi, lakini tukizitaja kitabu cha Ibn Taymiyyah hana shida. Hana shida tu. Wa Muhammad ibn Abdullah hadi kitabu ambacho kwamba umefanya mukaddima katika mada ya shirki katika shirki katika barzanji, kama unavyoipa kichwa cha habari hata shirki katika barzanji, amekuja na kitabu cha Muhammad ibn Wahhab kitabu tauhidi, atole stishari ndani. Pana riwaya mpaka za kumtia Nabii Allah Adam katika matatizo, na wingi wanaomtetea Muhammad ibn Wahhab kuhusu kitabu tauhidi, hadithi zilizotumika dhaifu. Na mmoja ni mwanachuoni wenu Uthman al-Khamis, angalia katika channel yake, alipoulizwa vipi katika kitabu tauhidi kupatikana hadithi dhaifu ndani, maana ma kitabu cha akida hichi, asema nini? Asema Muhammad ibn Abdul Wahhab yadhkuru al-ahadith adh-dha'ifa, ataja hadithi dhaifu istinasa biha, kupumba nazo. Atumtetea kuna kupumba kwenye masala kida na masala Mungu, lakini nini yamefanywa na mawahabi, hayana makosa, lakini hutukua vitabu vya tariqa mkadamka viweka kwenye meza, tutaka hadithi sahihi sijui nini uongo. Sasa khulasa ya maneno, Muhammad bacho na wenzako, mimi nawapa challenge wewe Muhammad Bafu, wewe
mjadala sehemu yoyote unayotaka, ima Mamrui kwetu kwa kwamba ndo niko Mamrui, ama Malindi, ama Mombasa, tamam, ama Mombasa. Chagua wataka sehemu gani, na sisi ndio tunashangilia Mombasa na kina Sheikh Maulid yao ambao baba yake alislimu kwa sababu Barzanji ya kimzaya kama mta Maulid. Sasa ni kwa Barzanji sio nini, kama mataka mjadala nyote, sisi tuko vijana tutapambana nini, na kama wataka wewe peke yako Muhammad Bacho, basi mimi nakwambia wataka sehemu gani mjadala, mimi niko tayari kufanya mjadala na wewe wa kielimu. Usifikiri mjadala utakuja na sheria zako, mimi nataka shambiko ni mjadala. Tutaangalia wanazuoni wasema nini tukishindania hukumu, wasema nini tukishindania akida, wasema nini tukishindania siyar na manaki, wanazuoni wasema nini. Tutafuata wanazuoni na tukufuata sheria za kwewe. Mjadala tuweke siku yoyote unaotaka, siku yoyote unaotaka tuko tayari. Njoo na Barzanji tufanye mjadala wa kielimu, kisha tuangalie Barzanji ndio itatupa ama tutatupa vitabu vyenu, manake tutakuja na vitabu vyenu tukuoneshe zile hila zilizotumika nani kwenye vitabu. Maalasafu shadidi, mpaka vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa na mashehe wenu, mkiona kuna ibara ambazo kwamba huacha matata kwenye nini, kwa nini sasa mmetumia hila tabia za kisasa mwenda kufuta ama mabadilisha bilma. Hebu angalia ni uhuni gani katika elimu mnaotumia. Sasa njoo Barzanji tufanye mjadala. Time yoyote ukipata hii clip yangu, wewe niambie unataka mjadala siku gani. Sio unataka Mombasa, Mombasa hapa tufanye mjadala Mombasa au Malindi au Mamrui. Uje mjadala hiyo, ni hizo zote topic mbili unazotaka. Tushindanie Barzanji kisha tueleze kushiriki katika Barzanji na sisi turadhi kielimu. Njoo tufanye mjadala kisha tuangalie baina ya Barzanji na vitabu vya mashehe wenu, ni vitabu gani ambao kwamba tutakuletea debila taka mtendani. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.